kuwaje wapenzi watazamaji wa Kemsta TV. Hii ni kwa ajili ya wajanja wote hapa town, ili wa kwanza kupata habari zetu. Usisahau kusubscribe hapo chini. Then usisahau kulike ili tuweze kwenda pamoja na kupata habari nyingine kemkem za trend hapa mjini. Ni bwana katika habari hapo sasa na kiki hapa mjini ni moja ya Diamond Platinum kuhusu show yake anaenda kwenda kuifanya London. Imeonekana ni show ambayo ameipokea Diamond kwa furaha kubwa sana. Baada ya kupitia mtandao wake wa Instagram, Diamond Platinum ameandika maneno haya. Moja ya kitu ambacho nakusubiri kwa hamu sana ndani ya Wasafi TV ni hii reality show ya WCB Wasafi. Wacha wamalize kutesti saini zao ya mwaga maji, tuoge kama kambale na mtu na mnatujuaga siye, hatujuwe kuficha, yote mtayari.